Umeambiwa ya kwamba na governor yetu anataka kuchukua 458 acres. Ndiye ajenge slota na milk cooler na industrial park. Na ile swali ambayo sisi tuko nayo kama wakaaji wa Narok. Kwa nini governor anataka kuchukua shamba ya Purko without compensation? Na ni shamba gani hii ambayo inapeanwa bila compensation? Ama shamba gani hii ambayo governor anataka kuchukua free ndio yeye apate kwenda kuuza kuhusia serikali yeye apate faida? So we want to tell the governor that this is a wrong thing which you are doing. You are actually doing a wrong thing and you are following an unconstitutional process. Mpaka hata tuliambiwa title ilitoka kitambo na hata hatujui title imetoka aje. Ulikuwa umetuambia siku ile tulisikilizana na board of trustees ya Purko ambaye ni patron tu ambaye hakukua ambaye ni honorable Kenda, na juzi tuliona clip chairman ya Purko Bishop Nakola saying amukua mumesikilizana shamba ichukuliwe. Sasa sisi hatuna shida, sisi hatuna fujo na hatuna vita na atupingi maendeleo. Ile kitu sisi tunapinga ni shamba ya Purko ambaye inaenda bila compensation. Na sisi tunaomba governor, kama unataka kutufanyia maendeleo, kuja ununue shamba ya Purko na ufuate process mzuri, ndio hii pesa ya ambayo utakompensate Purko isaidie watoto wapate basari na wagonjwa, kama kuna maendeleo mengine ambayo itapatikana ifanyike. Lakini uwezi kuja kuchukua shamba ya Purko bure, wewe uende uuze ndio wewe upate faida. Sasa we want to tell the governor, please, jaribu kama utaacha hiyo maneno kwa sababu it is not good. Na tunaomba watu wa kuje wote on Monday.